Nukambe bitu. Na kumbuka maneno yake tu, ulisema hatu nisau. Ananiweka kipo kilo juu, dekisa amepanda dau. Isijalala, anasira, anasira, anasira. Mbulati ndo mziki ulipoanzia wa singeli, hata jina lenye limetokea Mbulati, ilo jina la singeli. Na mziki umetokea huku huku, watu wengine tu wamekuja sasa hivi wanafanya, ila kabisa mziki wenyewe, yani wenyewe kabisa umetokea huku. Kwa yangu ya mziki, nilianza kipindi bado niko mdogo sana. Nilikuwa na ofisi yangu ambayo ni kama library, nikodisha CD, ila nilikuwa mtungu mtungu. Kwa niliunganisha maiki ya simu, nikawa najaribu kujirekodi. Nikaona naweza ndugu zangu waka kwa makavela walikuwa wanapenda sana kuja kunitembelea. Kwa baada ya kuona kile kitu nimeweza vile, nikasema tujaribu kufanya kitu. Mpaka sasa nimefanya hiki kitu nimefanikisha. Yaani kwa mziki wa singeli huko kwetu Tanzania ni kama mziki wa asili. Kutoka namna nchi nyingine ambao wanatengeneza mziki wa asili. Kwa zile staili za chula, staili zile watu wanazocheza, bila hata wewe ukielekezwa unacheza na mziki wa singeli jinsi unavyopigwa. Yaani hata kama hutaki kucheza vile lazima utatikisa hata mguu kwa mzuka wake. Singeli is the name of the dancer. There was like 3 or 4 boys. So when they dancing, the one who danced very well and everyone liked to dance like this was a Singeli boy. But when you dance like that, it means you act like Singeli boy. Singeli music is influenced by different music like the Arabo, jazz music band, Michiriko. So they put the different drums in order to put the one instrument to speed up for the one song of Singeli and new style of music. Nimeanza kufanya muziki kuna mabadiliko kwa ajili ya zamani yenyewe kwani hatujaendeleza bado. Kwa dili kwa kuchini sana ni kusupi mziki wetu. Ila siku tunavyozidi kwenda mpaka leo mabadiliko makubwa sana ni yamezidi kutokea. Tunatumini sana ila siku hizi kidogo watu wameelimika. Kwa hiyo nafanya nyimbo nzuri kwa mtu yoyote tu Mungu atusikiliza na hiyo kabisa. Siku hizi kwa hiyo wanabadilika na hata kuhusu kuna kipato mata mtu kwa nafanya tu mali nafanya tu nenda kuzidi nini na faida lakini siku hizi faida hii. Wati si ndoto kuzaliwa kwa kuna kina kwa kaveri kina kamuniga wapu wengi wasanii wengi walikuwepo mpaka leo mpaka tumefika sisi tu kwa sababu wengine wapo mwenyewe kama gongo banda nilifanya kasa naomba nisame. Mahusiano mimi na Bamba kwanza ni family, ni mtu ambaye ni mdogo wangu ambaye ni muda mrefu kati naanza harakati. Ni mtu ambaye nilimshawishi akaingia katika harakati za muziki. Wakati nafanya production yangu huwa nakuwa na feeling tofauti wa kazi. Hata mtu akinipigia kelele naona kama ananichanganya. Huwa napenda sana nikiwa natengeneza kitu changu niwe na, yani niwe na feeling yani wa kile kitu tunachokitengeneza sio kitu kingine tofauti. Mimi na muziki ambao nilikuwa natokea na nilitokea kuupenda kutoka moyoni ndio maana mpaka sasa hivi nafanya. Hawa wanaokuja sasa hivi wao wanakuja kwa speed ya kasi sana tofauti na zamani. Yetu ni singo sio kuu ya kujamba kimipa moto naipaka sali kama mambo